TV. Hali gani mtazamaji wa ISTV mitamboni, the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na moja kati ya wasanii au msanii wetu ambaye leo kaingia katika chama cha wale ambao wanajiita ni chama cha majukumu. Leo nipo na Balenciaga ambaye tutakwenda kupiga naye story, tupata kujua mengi zaidi kuhusu stories zinazoendelea kitaa zaidi ya kuoa kwake. Nadhani kuna mengi ambayo tutakayasikia, mengi ambayo tutakayojifunza, mengi ambayo tutakayasikia kutoka kwake. Kikubwa tu kaa chonjo kwa hili. Vipi hali? Shwari kaka. Fresh. Kawaida. Nyamwezi. Dudu. Bwana kizazi sana mwanangu. Kwanza mimi nitangulize kwanza hongera sana kwa hatua uliyopiga. Shukrani sana. Labda kwa hatua uliyopiga mpaka muda huu unajisikiaje kwanza kuingia katika swala zima la ndoa? Nasikia faraja sana sio kawaida. Ndio. Sio kawaida. Ni wachache sana ambao yani ukiingia huku lazima uje na kitu timamu. Tayari nimeshakuwa na kitu timamu, zimeemea shoti kuchukua jiko. Okay. Sure. Sawa. Na kwa nini uliona huu ndo wakati sahihi kwa wewe kuingia kwenye ndoa? Unajua zinategemeana na familia. Na kuna watu ambao wanaweza kuchukua kuletea mwanamke. Ndio. Yaani sio hivyo. Mimi nimechukua kwa kutizia. Kwa zile ambazo unazoambiwa ni familia dogo, chukua mwanamke dogo. Fanya hivi. Yaani bwana, kuna vitu vingine ambavyo nimefanya mpaka ambayo sababisha naweza nichukue zaidi. Unajua kwa majukumu ambayo mimi siwezi kufanya, ambayo tukiwa mwanamke afanye. Mimi ni msanii. Kwa hivyo kama nikifanya haijao. Yes, majukumu mengi tukiwa yagawe ya kwangu mwanamke. Unajua? Yeah. Okay, sawa. Lakini miezi hii miwili hapo nyuma au mitatu kumekuwa na mdorongo wa wasanii kuingia katika swala zima la ndoa. Na maneno yamekuwa ni mengi sana zaidi ya sherehe ambazo zinakuwa zinaweka katika matukio yenyewe wasanii. Labda kwako wewe umejipangaje zaidi ya hizi kashifu ambazo zinaendelea hapa? Je, unahisi kwako itakuwaje? Mabadiliko yatakuwa vipi? Mimi niseme tu kwanza kazi ni kazi, maana niondoe washabiki zangu. Unajua waga na mwezi kuwa msanii akioa ndio mpotea. Bali sasa sio hivyo. Mimi kwa gisi nimeoa, nafikiri kazi zitaprove zaidi ya zamani. Nitafanya kazi zaidi hata supu, zaidi ya ilevo. Kwa nitapush kazi sana kwa sasa hivi sasa. Maana tumekuwa mtu mbili ambao tuko na kili moja. Ndio. Ndio naandika nyimbo, mke wangu ananisaidia kuandika. Bwana. Unyama mwingi. Labda ningetamani kujua kitu kimoja katika safari yenu ya uhusiano mpaka kufika kwenye ndoa hii. Labda shemeji yetu alikuwa na mchango gani kwenye kazi yako? Mchango ni mkubwa sana sio mpaka atoe hela afanye hivi. Kwa mchango mkubwa zaidi sana kwangu ilikuwa ni kauli tu. Yeah. Mimi naenda studio. Naenda studio. Safari njema. Nakutakia kazi njema. Kwa hiyo hapo ni blessing sana kwangu, mchango mkubwa sana. Naenda kushoot kazi njema, shoot salama. Yeah. It's like that. Okay, sawa. Lakini kuna wakubwa ambao tayari wamekutangulia akiwemo Dikirili, akiwa kina Nyagomani, kina Follow Bugatti, kina Bidobido Star. Labda walipopokea taarifa kwamba tayari umeingia kwenye sakata la ndoa, walikupa ujumbe gani au kuna kitu gani ambacho walikuambia wakiwa kama legend katika ndoa zao? Kwanza ni nashukuru, maana kuna mtu ambaye alichukia maneno mabaya, kauli mbaya, hapana. Ndio. Kwanza legend wote, wakaza wote Gadiki, kina Nyagomani, Mbuzi na Kibembe, wale appreciate sana. Yeah, appreciate, enjoy sana kuona appreciate zao. Kuna appreciate, nikashukuru sana hivi yani. Okay. Labda tutarajie tarehe rasmi itakuwa ni lini ambao kuna tukio kubwa katika jiji letu hili hapa? Kwenye tarehe hapo mimi nitaka public. Sasa hivi nitaka public ya. Nafikiri itakuwa ni mwisho wa wiki hapa au next week inaweza kuja public. Nafikiri sio mbali sana. Naweka public na post tarehe kabisa siku ili watu waje celebrate wa enjoy, wamuone mke. Okay, sawa. Labda ni sifa zipi ambazo zilikushawishi mpaka kufikia hatua ya kumwoa mke ule naye mpaka muda huu? Kwa niseme mwanamke huyu nimeishi naye mwaka mzima hivi. Ndio. Nimemchukua ile mwaka mzima. Ni mahusiano? Mwaka mzima for sure kabisa. Sasa mpaka nimchukue ni vile tumeelewana, tumeheshimiana, tumezoeana sana. Kwa vitu ambavyo nimemchunguza kiasi kama nikaona huyu ni mke ambaye ndana mimi. Mimi mtu ambaye waga sikubali mtu ni mtu mzee. Ndio maana hata nilikuwa siko public kwa kama mahusiano na ni public sana. Ndio. Kwa za interview, issues za Valentine nashinda kusema mimi nipo single, kila siku nipo single. Kwa vile sinaga mazoea kuchukua mwanamke. Ushaona? Kwa hiyo mtu ambaye amebahatika kufanya kitu kama hicho nimemuoa,
mtu ambaye nimemuelewa, tumeelewana, nimemsikiliza, amenisikiliza, ameniheshimu, namchukua hapa ni mke mwema, naweka pale. Ndio. Yeah. Okay, sawa. Labda kwa muda ambao mmechukua nyewe wewe ni pamoja, yani maamuzi mliochukua baina yako wewe na Shem kuingia katika ndoa, labda familia ilipokeaje swala hilo? Imechukua kawaida tu, maana sisi kawaida mwanaume kuchukua, sio kama tu kuchukua ndo kufanya jini dhambi, hamna, sio dhambi. Imechukua cha kawaida, amepokea kama mtu wao ya. Sawa. Lakini pia tungetamani kujua kitu kingine. Utawezaje kumanage muda hapa katika swala zima la maisha ya ndoa na maisha ya muziki? Kwanza mimi kwenye muziki niseme tu mashabiki zangu ondoe hofu. Kazi ni kwanza kazi itazidi kuprove sana. Itazidi kwenda mbele kwa sababu mimi mtu ambaye anaweka asilimia kwenye muziki nyingi sana. Sio ndoa na tenganisha sana asilimia kwenye kikundi cha familia, mke unakuwa na jina tofauti, unakuwa na jina walisema nipewa na wazazi. Kazi zaidi inakuwa ni jina Balenciaga, Siaga Jigi. Kwa hiyo ni tofauti nje yangu. Kwa hiyo ni pale pale tuna asilimia kwa sababu huko zimekaa, on the same, yeah. Sawa. Lakini sasa hivi kumekuwa na tofauti baina Balenciaga na Shoba kulingana na yote ambayo yanaendelea. Tofauti unakuwa wapi? Tayari wameingia kwenye ndoa na mwenzio bado, niseme kwa namna moja au nyingine, bado hajaingia katika harakati nzima la ndoa. Labda mtajipanga vipi ili kumanage muziki wenu, kwa sababu mmoja tayari atakuwa na majukumu mazito katika swala zima la uendeshaji wa muziki. Mipango iko vipi? Unajua ndio nimesema kila sehemu, kila kitu kitakuwa na asilimia zake. Yeah. Mimi kwenye mambo ya ndoa, familia yangu na nini havihusiani na muziki. Kwa kwamba muziki utakuwa ni pale pale, muziki badiliki ni pale pale. Sote pengine vya huku vitaenda kwenye kusumbua muziki wangu, hapana. Kwa hiyo asilimia za huku zabaki pale pale, muziki ni pale pale, tutazidi kuprove vile vile. Kwa hiyo ni vile vile tu mzee wangu, kazi ni zile zile. Sawa. Lakini maisha ya usanii katika uhalisia tunajua kwamba wasanii ni watu ambao waga wana tabia sana kupendwa na dada zetu nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa watu ambao waliochukua katika harakati ya kuingia katika ndoa, vipi upande wa ma-ex wanasemaje? Kuna mtu ambaye nilikuwa sina mazoea ya kuishi na wanawake wengi sana. Ndio. Mpaka niseme huyu hapa nimeishi naye mwaka mzima. Yes, imagine ni mwaka mzima, itakuwa ni mwaka jana mwezi wa ngapi, ushaona? Ndio. Kwa tofauti na hapo mimi sikumbuki nani ambaye nilikuwa naye, sikumbuki. Wanakujaga afu mimi nakataaga sana. Mimi sio mtu mwanamke mzee. Ndio. Nakuja afu angalia vipengele vyangu havipo hapa. Havipo, nakataa. Ushaona? Ndio. Kwa hivyo mzee. Sawa. Labda kwa namna ambavyo tayari upo kwenye ndoa, labda Shoba kitu gani ambacho alichokisema ili kukuhamasisha zaidi katika swala zima la maisha? Yule ndugu yangu sana, best sana. Appreciate ya. Okay. Sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kingine kutoka kwako. Sasa hivi mabadiliko yatakuwa ni yapi katika upande wako kuanzia kwenye maisha na katika safari zima za harakati ya maisha? Itakuwa vipi kwako, mabadiliko yatakuwa vipi? Mimi ni star, bebe nitabaki kuwa star. Ndio. Mimi kama ni Siaga nitabaki kuwa Siaga. Kwa bana kwenye swala la sio bana siku zilingani. Ndio. Siku zilingani. Hata kama nilikuwa sijaoa kabla huko before ilikuwa tofauti. Kwa siku zingine tutakuwa hivi, kwa leo uko hivi, kesho hivi, kwa siku zilingani kwa kila mtu. Ndio. Kwa bana sio kama nimeoa ndio nitabadilisha life, hapana, kwa magumu sio, hamna mzee. Kwenye kuprove ni kule mzee wangu. Tafuta ni kule. Kwa sababu basi sisi tunatafuta sana. Hamna mzee. Kwa hata ni kipindi naimba muziki, na focus hivi tunasaka hela vile vile mzee wangu. Kwa sasa hivi kwenye kuprove ni ile mzee wangu. Ni hapa hivi tunatafuta hela. Sure. Sawa. Lakini pia katika harakati za kwenda kumalizia bwana, tungetamani kujua kitu kingine kutoka kwako hapa. Vipi kuhusu swala zima la, kuna kitu ambacho ningetamani kwanza kujua kuhusu maisha ambayo mliyopitia hapo nyuma mkiwa na Shem, zile changamoto ndogo mliwezaje kuzitatua, na kinga kubwa ilikuwa ni nini mpaka nyinyi mdumishe upendo wenu na kufikia katika ndoa? Ndio, kwa shikama na hizo, kwa mtu ambaye hajaolewa changamoto wale nyingi sana, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Changamoto nyingi sana kwa zile, kuna zile ambazo utakuta mtu anakatazwa kutoka nje, hasa wale wenye upango. Yaani anapewa kitu saa moja ndio mwisho kufika. Saa 12. Sasa hiki sasa nipenda anavusha masaa, akirudi anapigwa nini.
siwezi kujua kama ataniambia au la atanidanganya. Kwa changamoto kwanza pita kama hivyo yani. Yaani kwangu changamoto mimi siwezi kuzuana na mzazi wangu eti wewe unatakiwa uje mwisho saa 2 hapa, hamna. Inakuja 7, 8 nitaka 6. Kwa bana, kwa mwanamke pengine sana au ni hivyo, utakuta ametengewa sana muda, afu yeye anavusha muda kwa ajili yangu mimi. Kwa utakuta anapigwa, anasema sana nini hivyo mzee wangu. Okay, kisasi sana. Lakini mimi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ningetamani sana kuvifahamu kutoka kwako. Hivi ni siku gani ambayo shemeji yetu aliwahi kukufurahisha na ni kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi, au tukio gani ambalo Shemo lilifanya kwako likapelekea kukufurahisha na mwisho wa siku kutengeneza siku nzima ukiwa unamfikiria kwenye kichwa chako? Siwezi kujua, ni vingi sana bro, ni vingi sana kiasi kwamba siwezi kujua. Siwezi kujua. Yaani siwezi kujua for sure. Ni mengi sana mzee wangu. Lakini kuna kimoja hapo lazima kiwepo, kile ambacho ni kikubwa zaidi. Kikubwa tofauti na upendo, kuna kingine. Okay, sawa. Lakini sasa hivi tayari na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameishaorodheshwa kuingia katika swala zima la ndoa. Na kuna watu wengine ambao wanakuja hapo nyuma. Na kuna mtu ambaye upo naye katika lebo ambayo yeye hajaingia huko. Kuna kitu gani ambacho unaweza kumshauri? Anasema kwa wale ambao hawajaingia huku nilipo, wanatamani kuingia. Siwezi kushauri kisa mimi nimeingia hivi. Nao ndo aje mzee. Ndio. Siwezi kushauri mtu hivyo mzee wangu. Tukiwa kabla kufanya kitu, nichunguza kwanza afu ndio uchukua hatua. Kusoma basi ameoa, acha nichukue. Tumefanya mwaka huko mzee, tunafanya mahusiano yetu mwaka. Sasa wewe kisabu acha niende kwa nani, kwa nani? Riziki. Ana riziki yeye nitogoza wiki anachukua. So hivyo mzee wangu, fikiria kwanza afu chukua kitu. Sasa Balenciaga, mimi kuna kitu ambacho ningetamani kujua. Kuna kauli inasema kwamba wewe unakaa na mwanamke mzima kwenye mahusiano mwaka unashindwa kumchukua. Sasa labda wewe kwako kitendo cha kukaa mwaka mzima kwenye mahusiano na shemeji yetu, wewe ulikuwa unaangalia nini ambacho watu wengine walikuwa hawajui na ambavyo watu wengine walikuwa wavioni? Unajua mimi mtu ambaye unachunguza sana lifestyle sana. Ya lifestyle imechukua muda mwingi sana kumchunguza mwanamke, lifestyle unachunguza sana, tabia sana nini. Yaani pengine vingi unachunguza kama huyu nikiishi naye itakuwaje? Atakupatia ugumu gani ndani? Ifika mpaka hatua huyu mbona iko simple sana. Yaani kwa naishi naye kwa ipo kwao, mimi kwetu, lakini nahisi kama huyu tayari mke, mbona mwanamke iko vizuri. Heshima, najali, yani ana uchu. Kwa nikaona huyu hapa kuchukua mtu ambaye ameendana na akili zangu, kumtia pale mzee. Kwa sasa hivi sasa tutarajie mabanga muda wote anakuwa anadondoka kulingana na tayari kumeongezeka mtu watatu katika vibration. Mimi siwezi kustop kazi kisa nimeoa mzee. Ndio. Kwa hapa nafikiri kazi ni zile. Kwanza tu ameshafika. Wamefika. Nafikiri kama so Friday itakuwa ni Wednesday tunashoot video ya Angelina. Kwa tukifanya video mawe ni yale. Tuna upload video. Mimi kazi ni kazi mzee wangu. Tuna upload video. Afu baada hapo baada tukiwa sherehe kuna kazi nyingine mpya. Yaani Angelina ifanya hata wiki 3 Angelina video. Tunachia kazi ambayo ni yani ni video ambayo ni kazi ambayo ya adimu kupatikana mzee wangu. Ya adimu kwa watu wengine kusikia kazi, kupata kazi kama zile. Kwa kitu ambacho ni adimu, Diamond nani? Chino tumpani remix. Kwa bana kazi ni zile. Wazidi kuprove kazi mcha. Sawa. Basi neno moja kwa watu ambao wanapenda kazi zako au ambao wanapenda kazi zenu, na una kitu gani ambacho unaweza kawaahidi na kuambia pia? Yaani sema tu ninawapenda sana, afu wasiwazi sana kisa Chega ameoa Saga. Hatuna uondo sana muziki, anatupunguzia vibe. Wakina fulani wameoa wamepotea, hamna mzee, kazi zinakuja ni mawe mzee. Kwanza fikiria hapa sana kazi zalizalisha kuongezeka vibe kwa sababu inakuwa mtu 3. Kuna Shoba, kuna Balenciaga, afu kuna huyo ambaye ni Mrs Balenciaga. Anatuandikia sasa. Yaani ushaeko anatuandikia verse. Tunaua. Kwa Saga shika hii, Shoba shika hii mbele sasa. Tunaua. Ni unyama mwingi. Basi mimi nimependa sana na nimefurahi sana kwa kampani yako siku leo. Mimi nadhani mengi zaidi tutazungumza. Nadhani siku bado ni nyingi. Kikubwa tu tuombeane Mungu. Bwana mtazamaji, mimi niseme kwa leo acha tuishie hapa. Kuna mengi ambayo umeyasikia, mengi ambayo umejifunza. Kama itakuwa ndo mara yako kwanza kutembelea channel yetu ya ISTV, basi hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na comment pia nyuma ya kamera.
nipo na Kizeri Creative. Mimi kwenye mic ni the next MVP Tanzania, you can call me M bwana. Ciao. ISTV.